Não, fica crédito, Bona. Aprecio com aí, ó. Shida é copi. Bro, ulikuwa ni salami hizo uchawi wacha, sawa? Ni salamu tu hizo uchawi. Wakisi, shida mbalambala inakuanga wapi? Sasa salamu tu umegeoza mbalambamba. Wewe baadaye niko na show Kisi next this Friday itashinda. Shida unajua Wakisi watu wa Central na inatuanga Mugithi night, Kisi night inatuaje? Esaga saga night, kuna Luo night. Luo night is the best. Ukiwa na msana mrembo, niliona Mekata yo story. Okay, so hata mimi nimetoka basi. Mnisaidie na mrembo, mtu anisaidie na girlfriend yake ndarudisha. Just for jokes. Yes, I ndio kuna warembo. Yes, I ndio kuna warembo. Ya kufanya jokes. Ningechukua ongora lakini ana kisimama hapa vitu zitaharibika. Wapi? Chukua wapi? Kambe bikam. Tumpige makofi tafadhali. Kambe bikam. Bro, she will be back, okay? So atarudi bro. I promise you atarudi by next week Tuesday atakuwa amerudi. Sasa unajua kitu napendea bwana MC? Niambie bro. Sasa hii ni Luo night. Na huyu ni msichana na huyu mjaluo hamjui. How you approach the lady matters whether you'll get the number or not. Unaelewa? Sasa there's a way saga saga ufuata, there's a way Mugithi uenda. Sasa wajaluo akishaona msichana pale, mimi nikaanga mama kijaluo hapo. Akishaona msichana pale, usikue boring. Usikue unpredictable. Usikue kama every other man atukifika unakuja direct ati how are you? Unaitwa yeah, that is expected. Mjaluo akifika hapa kitu anafanya ni anachukua simu. Weka ngoma kidogo chini kabisa. So simu unajua kwa ofisi New York, Japan na Germany, si ndio? Ya ngoma. Acha niambie jina. Makredo hapa kidogo. Kuna mtu alikuwa na airtime hapa. Hivi vilisha. Okay, acha tupatie watu. Kama kuna credit upatie pesa, si ndio? Hapana. Tutakupatia watu watano, watu wanne 3000 each year. Tufanye challenge hapa haraka haraka. Nani atasema yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry. 3 times 3000. Wapi? Kuja. Wapi gacha? Wacha mmoja kwa wapi? Mmoja. Umetosha? One. Oh, umetosha. Leo ndio mmoja, kuja. Mimi ndo huyo. Awesome. Sasa. Tambua ni sasa. Haya. Kuja, atuko wengi sio haraka. Wasiwasi. Wasiwasi. Yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry, 3 times 3000. Usikame nimesema. Usiseme yellow lorry red. Yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry, 3 times 3000 uchukua hapa wende ukae. Yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry. Mama, 3000. Twende. Yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry, 3 times 3000. Yellow lorry red lorry. Yellow lorry red lorry. Allah. Na hii suti yote na hii tai yote. Hauna aibu? Hawataka kujibu tena ama umegive up? Okay, one last check. Yellow lorry red lorry. Hey. Toka hapa. Kuja bro. Tuko na wangu ina already. Yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry, yellow lorry red lorry. Yellow red lorry red lorry. Allah. Fanya tena. Security. Itoa huyu nje kabisa. Bro. Aenda ukae. Hakuna sema kwa yu. Tumake yu. Tumake yu wewe. Abro tuwele. Na wacha tuwele next. Yellow lorry. Red lorry. Yeah? Yellow. Breathe in and out. Breathe in. Allah. Breathe in. Allah. Yellow lorry. Yellow lorry. Yellow lorry.
Umejaribu sana bro, lakini hujaipata. Haina shida, haina shida. Kuna the first lady. Usitangushe mrembo, sawa? Yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry. 3 times 3,000. Huyo ashashinda kwa. I don't want to go to the other side. Yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry.
Yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry. Yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry. Okay, Diego. Okay, Diego, tranquilo. Metosha, metosha. You metosha, oh, metosha. Okay, the last one is. Yellow lorry, red lorry, No, I'm joking. Sasa, si mwete ni malizi. Kama? Yeah. Waandike jina mali. Sinechekisha watu kwanza. Hey, waandike majina. Andike ni majina. Andike ni majina. Na mkai pamoja. Ama mkai pale. Mwene mkai pale ni kwa mshumua. Mkai pale pamoja. Wazile bute. Mwene mkai pale. Wani mde mwako waendi mali. Ha? Okay. DJ Chesa Ngoma. Wanajaribu. I don't know why they voted it because they've had it so many times because our athletes have made it to be played so many times. So Americans know it, the Britons know it, everybody knows that national anthem. And Mheshimiwa, naomba tu siku ukiingia kwa ofisi State House because najua utaingia. One of the things na kuomba kama action ni akina Kemboi, akina Kipchoge. I have one request, Mheshimiwa. I was talking to Boy. Unajua every time finals, there's always a Kenyan, three or four, and they win number one, two, three, or four, hata mpaka four. Nikamwambia, we need to start branding ourselves because we are champions. We are always number one. I noticed when they are going for the finals, they always introduced Fox away with the most precious gold, introducing all the way from America, Johnson, Magic Johnson. The way you get onto that platform really matters. They call the Americans Johnson, Mike Johnson. Anakujanga hivi. Confidence. And then they say, next, on lane number 8, this superstar has won it up. Put your hands together for Usain Bolt from Jamaica. And next on lane number 7, all the way from China, put your hands together for Chung Wang Heng Hong. And then when they introduce the superstar, the man of the moment, the man that has won 9 golds consecutively, the man we are waiting for, put your hands together, show some life, all the way from Kenya, he's broken all the records. Where Pinduru Shangwe Zake, all the way from Kenya, Ezekiel Kemboi. No. I've called Kemboi. No, you can't do that. You're the champion. No, they're my friends. What my coffee, our champions. We love them. They have made us so proud. And the other thing is, I noticed when they, unapatam Kenya meshinda, Kenya is number one. And then there's a Russian, there's a guy from France who has not even won. Yeah? The number two, they're being interviewed after the race. And then when they interview the guy from Russia, they're like, how was the race? You came out number four. What did you do wrong? They never struggle to speak in English. They never, even the French, they never. They speak their language, CNN translates. So they just, how was the vibe? They just go like, then CNN,
translate. So our Kenyan athletes, they need Wakiulizo was his struggle. Wanajonga, how you won the seventh gold? How was the race? I again. I ran. I got. So next time, Wakiulizo, don't struggle. Wakiulizo, kama kemboi. Where are your winner? You are the champion. Sell your culture. Wakiulizo, how was the race? Just go straight. Let them translate. Just go. Watch our translate. See you. One of our conversation with them, we are proud of them. Ladies and gentlemen, now that His Excellency is here, we have a very short program. And I want to request whoever I'm calling up here, utusalamie, utuambie tufagie wote, lafu tuite mwingine. Sindio? Naomba tafadhali tumpigie makofi, shangwe. Umeniacha pe... Kuja, kanda tu invite. Watu makofi ya MC tafadhali. Shika hivi. A leader articulates, a leader is specific, a leader has a dream, wanakupatia statistics, wanakuambia watafanya nini. For example, I've seen His Excellency Wanjigi talking. This is how leaders do it. Call Wanjigi. Jigi, yeah? Okay, ladies and gentlemen, a round of applause for Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Anachukua microphone moja, sindio? Fagia wote. Africa needs to take over the world, and the youths are the ones to do it. And we need to begin from here, right now in Kenya, in 2022, with Nafagia Wote. The young people are taking over. It's a fresh start. Ni mwamkompua mpya, tunafagia wote. Ame maliza. Aya. Ita. Laira. Ruto. Laira. Ita unu wanyama. Ita politician wote. Ita Ruto. Okay. Ladies and gentlemen, one more time, show some love for Mheshimiwa Ruto. What are you selling? Unajiuza ama unauza sera? And one thing, Mheshimiwa, we need the political class to make sense. Not made sense for all the years after independence. Wanashikanga Mike Hivi, and for you to be a successful a politician, all you need to do is don't make sense. Umepewa Mike? Unajua Wanjigi anatuambia atafanya nini? Tunajua alijenga Thika Road, tunajua alikuwa anataka kujenga SGR, tunajua. Kenyan politicians, they don't make sense. Aya. Bas. Sawa. Sindio? Sisi tunasema hivi. Kama namna gani? Mimi na nyinyi sio wao. Na wao wakisema sisi ndio nyinyi, tuambia nyinyi na sisi sio wao. Na wewe unajua kwamba wao na sisi hatuwezi kwenda na nyinyi mali wako ni wao sio sisi. What are you saying? My government, but you know, the party leader of ODM, I've studied him, yeah? We are not saying he's going against our candidate because he's not saying it, yeah? As much as you know, I'm not a politician, I'm the only mouthpiece that can say these things. I'm not interested in politics, I'm a comedian, yeah? And that's my calling, that's my gifting. You'll never hear me or see me running for political office. Raila amekuwa sirimoja, wow, right, yeah? Raila is the only politician for the past 40 years, yeah? Ajawai shikwa. Ajawai kelekwa ndani. Hata President Uhuru Kenyatta alishikwa. Hata Deputy President, even my own Governor Obado alishikwa. Every politician has been arrested. Raila jai shikwa. So ni tukasema kwa nini huwe jai shikwa? Tukadhiyadaz Raila is very smart. Yeah? He's not like my candidate. My candidate is clear and articulate. Akisema unasikia. Raila akuna siri moja. Akiongea, usiki. Wanjigi atakuja hapa, atakuambia dream yake.
na utasikia. Raila akikuja, that's his secret. Hata ukienda kwa polisi, Raila alichocha watu, polisi wanakuuliza wewe unasikia aje. Raila atakuja hapa, akuja hapa. Ruto ni mtu ambaye ni anaoja. Awa na mnagani. Na huyu wa jigi nimesikia anataka kusema president. Nipagia wote. Nataka kusema wa jigi ni mtu anaoja. Uwezi mshika. So we need people who are we need people who articulate, who can articulate issues. We celebrate Raila, we celebrate Ruto, we celebrate Moi, we celebrate Gideon, we celebrate Kalonzo. Do not get us. We celebrate them, we respect them, but we need to change. Okay? So let gentlemen, allow me, asante sana mheshimiwa, barikiwe sana, asante sana. Allow me to